sababu walijua ya kwamba tusipoenda mbele za Mungu na kutubu na kuiombea hii jamii yetu, basi hukumu ya Mungu itashuka juu yao na wao wataangamizwa, na watakapoangamizwa sisi hatutakuwa na raha, tutakuwa tabuni. Ndio maana Ezra pamoja na Nehemia na kikundi chao chote waliamua kwenda mbele za Mungu. Ukisoma vizuri kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra, utakuta kuna mahali pengine Ezra alikuwa yuko ndani ya maombi, anakumbuka maovu, anaangalia watoto waliozaliwa kutokana na dhambi, akiwaangalia moyo na umia, anazama tena, anaendelea kumlilia Mungu, samehe hata hili, Mungu samehe hata hili, kwa sababu alijua ya kwamba iko hukumu kwa mwenye dhambi, iko hukumu itakayomjia, na akaona huruma kwa ajili ya ndugu zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hukumu ipo, ilibidi waingie kwenye maombi. Na maombi, tunapoitisha maombi ya kuwabeba ndugu zako, kubeba jamii, sio wote watakuitikia. Maana kuna mwingine habebi ndugu zake kuwapeleka mbele za Bwana kwa sababu anajua hawataniitikia. Wako watakao kuitikia, wako ambao hawatakuitikia. Mwaka jana niliwaambia familia yangu, ukoo wangu, mwaka jana tukaona kuna roho ya mauti nataka iendelee kuvuna. Maana mwaka jana sisi kwenye ukoo wetu wamevunwa watu wawili, kamevunwa kajukuu, akavunwa na mtoto. Baadaye tukaona tena ile roho inataka iendelee kuvuna. Nikawaambia wanangu, jamani, nikawatangazia ndugu zangu, jamani, hebu tumlilie Mungu. Uovu wetu umekithiri mbele za Mungu. Mungu anataka kuendelea kuvuna. Wako waliotii wakaheshimu, wakaingia kufunga na kuomba. Wako waliendelea kula ugali na kulewa kama kawaida kama jana. Lakini unapoomba kwa ajili yao, haijalishi wanaendelea kuishi na uovu wao, bado maombi yako yana uwezo wa kutenda kazi na kusababisha jamii yako na jamaa yako ikapata uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini unaposema ya kwamba shauri yao kwa sababu hawataki kumheshimu Mungu, shauri yao kwa sababu hawataki kuokoka, nataka nikwambie, watakapokufa wewe hutashangilia, utalia pamoja nao. Kwa nini usiwaombee rehema? Kwa nini usikate shauri ya kumlilia Mungu kwa ajili yao? Ndio maana Bwana akaniambia ya kwamba waambie wabebe mizigo pia ya uovu wa ndugu zao. Na hilo ni neno la Mungu. Mtu ambaye amekusudia kubeba mzigo, aliyekusudia kubeba mzigo wa uovu wa mwenzake, anakuwa namna hii, anakuwa na sura hii. Namba moja, anakuwa na sura, anabeba uovu kama wa kwake. Kama ni dhambi ya uzinzi iko kwenye ukoo, anaibeba kama yeye ndo ametenda. Hata kama hajawahi kufanya uzinzi, anajiona kama yeye ndio mtenda uzinzi huo. Kama